Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, read maneno tek. Ngoja kidogo, si scroll. Kwa hii life, kuwa humble na uenjoy life. In the next 100 years, wewe mwenye una watch hii video, hautakuwa. Pia mimi sitakuwa. Ipo siku mtu atapiga simu. Na huyu mtu mwenye atakuwa amepiga simu, atakuwa na break news that wewe umekufa. Atakuwa na break news that mimi nimekufa. So, be humble. Mwenye atakuosha siku ya mwisho kwa mochari ndio uingizwe kwa sanduku yako, au mjui. The same way, haujui mtu alikuosha siku ya kwanza ukiingia kwa hii dunia. So, be humble. Fundi mwenye atakutengenezea kofini yako, au mjui. Dereva mwenye atabeba mwili yako akipeleka ushago kwenyu, au mjui. Wale vijana wenye uongeleshi, wale wa ushago wenye wako level yako wenye uongeleshi, au ndio watachimba kaburi yako. Ama beste zako hawatachimba. Ama beste zako ni ma fake friends, hata hawata notice. Kwanza hawata notice hata nini ilikuwa. People are dead. People are dead already. You are dead inside before you die. Stress ilikusha kuua kitambo sana. Hapo ndo tunaona wajinga wengine wakipost mapicha zako. Na ile wimbo ingine, hii wimbo ya Magufuli, I don't like that song. Wengine wana update status na stories za uongo. Just last week we were talking. I can't believe you did this. Mbona hakusema kuna stress? Hapana. Saizo watakuwa ready kuchanga. Na wewe ni mtu ulikufa kama saa zingine hata huko unakula. I'm telling you the truth, be humble. Nakwambia ukweli. Najua mpendi hiyo topic but I'm telling you the truth. Kuwa humble. Ipo siku. Na kama this year haujazika mtu. Kama this year hujazika relative rafiki yako ama mtu yoyote mwenye unajua hujaenda mazishi, shukuru Mungu.